all of us. Yeah? Hiyo msiniachie peke yangu. Nataka tusukumane na hiyo kitu mpaka barabara ya Siapei kwenda Onchoro mpaka Mount Narok ipatikane na ijengwe. It is possible if we are all united. Na tusiweke siasa ya ujinga pale. Let's just work for the sake of our people. Kwa hivyo mtasoba bogin. Kwanza kabisa niseme kuna watu wawili hapa wamenitisha. Nataka tumalizane nao mapema. Wa kwanza ambaye amenitisha ni huyu ndugu yangu mdogo anaitwa Aaron Cheruyot, kiongozi wa wengi katika bunge la Senate. Ati anaambia mimi ati mimi si Masai. Leo ndio utajua. Na utajua haujui. Mimi ni Masai kamili. Umesikia ile maneno imesemwa hapa na dadangu Mama Rebecca Tonkei. Sisi ndiye tulizaa mzee marehemu William Olentimama. Likuwa 50% Masai, 50% Meru. Tukamdonate pande hii. Sasa Aaron sijui utasema nini. Mambo ya rika, mimi ni Elki Saruni. So mheshimiwa, naomba utafute mbinu ingine. Na kwa heshima ya our late father William Olentimama, ile maombi mheshimiwa Rebecca Tonkei ameomba, tutafanya hivyo kutoka Jumatatu. Huyo msichana wa mzee Timama, our sister Lydia, atakuwa nafasi anafanya kazi katika ofisi ya naibu wa rais wa Kenya. So utapata barua next week. Rika yangu Governor Patrick Ole Ntutu, kwa sababu hata yeye ni Ilki Saruni kama mimi. Hata Governor Lenku tuko pale. Ati ananiambia leo ni kama mimi na rais amani. Sasa mheshimiwa, kutoka tarehe 1 Januari, ile ombi imeombwa na wazee na viongozi hapa. Ule mzee aliongea hapa, hiyo shule Ole Mwanik Secondary School Form 1 to Form 4, kila kitu mpaka administration block mpaka dining hall, mimi nitaanza kujenga. Sasa Governor Ntutu, kama ulikuwa unatisha mimi, tafuta kitu kingine. Kuna dadangu pia nilikuwa nimeketi next to her, our sister Mama Paris, senator. Yeye hajanitisha. Yeye ameniambia mzee kaka yetu ambaye amepumzika leo alikuwa ametafuta stima ya kusaidia wananchi hapa. Hiyo stima ilikosa kidogo kufika kwa boma yake. Almost 200 meters. Na pia kuna shule ingine karibu hapa inaitwa Dorobo. So kwa heshima ya kaka yetu ambaye ametuacha, na kwa heshima ya Mama Paris na jamii yote ya our late brother, pia tutaweka stima ifike kwa boma na ifike kwa shule yetu ya Dorobo.
Mniruhusu tu niseme mambo mawili kwa sababu ya muda. Kwanza kabisa, poleni sana. We are very sorry. Na nimetumwa na kiongozi wetu, Mheshimiwa Rais William Ruto, ameniuliza nikuja nimwakilishe na nitoe pole zake binafsi na pole za taifa kwa jumla, kwa jamii ya sehemu hii kwa kifo cha ndugu yetu. Mepokea salamu za pole. Na mesema atatembea hapa hivi karibuni. Please receive condolences from His Excellency the President. Niseme nimesikia yale mahitaji iko hapa. Na ile hitaji kubwa ni hitaji ya barabara. Kwa hivyo ile maneno naenda kungangana nayo saa hii tukishirikiana na viongozi wenu wote, governor, senator, women rep, all of us. Ya, hiyo msiniachie peke yangu. Nataka tusukumane na hiyo kitu mpaka barabara ya Siapei kwenda Onchoro mpaka Mount Narok ipatikane na ijengwe. It is possible if we are all united. Na tusiweke siasa ya ujinga pale. Let's just work for the sake of our people. Kwa hivyo uchumi umeanza kuinuka kidogo. Mahali Kenya imekuwa 2022 and now there is some difference. Mahali Kenya ilikuwa 2022 haikuwa sababu ya mtu binafsi. Ilikuwa kwa sababu for 2 years, kwa miaka miwili, 2020 and 2021, uchumi wa nchi ya Kenya ulifungwa na ugonjwa wa COVID-19. Kweli si kweli? Si nchi ilifungwa kwa miaka miwili kwa sababu ya COVID-19? Kwa sababu ya hiyo COVID, ndio ukaona matatizo mengi, ukaona mambo ya vyakula muhimu ikapanda, mambo ya petroli ikapanda, mambo ya shilingi ikakuwa weak against the dollar. But for the last 2 years, we have been able to change the macroeconomic situation of our country. The exchange rate is stable for 1 year now. For 1 year, the dollar, which was exchanging at 160, 165, 170, has been exchanging at 127, 129. Bei ya unga ilikuwa 240, 250, 230, depending on the type. 2 kilogram per a packet. Today, it is somewhere 110, 116, 105, sometimes even less than 100 shillings. Today, the price of fuel has also come down. Na inaenda ikiteremuka kila mwezi. What is remaining now is for us to pull together so that we can now work on strengthening the microeconomic environment of our country, create more jobs for our people, and increase household incomes for our families. And it is very possible. So I want to promise you, good people of Narok and good people of Kenya, the worst part is behind us. The future can only get better. Ile mambo magumu, Mungu ametusaidia, yako nyuma yetu, mahali tunaendelea sasa, inchi itapata nafuu. Nataka vile vile nisisitize maneno ambayo yamesemwa na kiongozi wa Senate Aaron Cheruiyot. Tungetaka watoto wetu wasome. Naomba kwa heshima kubwa wazee wetu ambao ndio wanashikilia mila zetu. Na tunajua mila inaenda ikibadilika na kulingana na nyakati. Wazee wetu, makanisa yetu na viongozi wetu, lazima tukemee wale ambao wanakataza
watoto wetu wa kike kupata elimu ili waweze kusaidia taifa letu la Kenya. We must say no to those who are obstructing the dreams of young girls from getting an education that can help them to change their families, to change the community, and to change our country. And here we are not looking for popularity. We must do it because it is the right thing. Kwa hivyo tunaomba wazee wote na watu wazima, kama unatafuta rafiki, tafuta mtu mzima kama wewe, wachana na watoto wasome. Leave the children to go to school. That is what will change our country. Jambo la mwisho ambao nataka kulizungumzia ni maneno yetu ya afya. Saa hizi tuko na program ya kuhakikisha kila mwananchi amepata bima ya afya. Kujiandikisha kwa ule mwananchi yako na mapato kidogo ni shilingi 300, na imeshuka kutoka ile ilikuwa 500 ya NHIF. Ule ambaye hana shilingi 300 ajiandikishe, serikali itasimamia hiyo shilingi 300. It is free if you cannot afford 300 shillings register. That is the only way we'll change our country, so that we can have a country where as many people as possible can access medical care, so that medical care is not just for the people who have a salary and the people who have jobs. Medical care is available to everybody. Those who are earning a little more than the rest of us, of course, will be required to pay a little more. But everybody will be part of that national insurance. Please register and become part of Taifa Care. And if you don't have 300 shillings, the government will waive that fee, will pay for you so that you can be a member of Taifa Care. Mimi sitaki niongee sana, naona muda umeenda sana. Nimefika hapa kwa sababu kwanza tuko na urafiki na viongozi wenu, akiwemo Senator Paris, governor wetu hapa, wabunge wenu, na niko na marafiki wengi. Umesikia mzee ameongea hapa, amesema already tulikuwa na yeye kule nikiwa minister wa interior, na sasa umeona vile mata ya Wamasai inafanya kazi. Hao ndio walianza zamani, waliniombea, sikuwa shua na sikuwa nataka mambo ya uchokozi. So wakati walitema mate niliwaambia ni sawa, nimesikia, lakini msiambie watu wengi. Lakini sasa Mungu na yeye mambo yake ni hayo. I just want to call all of us to love our country, to love one another. Sisi zote, jamii zote katika taifa la Kenya, hakuna mtu alichagua atazaliwa akiongea lugha gani ya mama. Hakuna mtu alichagua atazaliwa sehemu gani ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya ni nchi imebarikiwa. Tufanye kazi kama kitu kimoja, kama ndugu na dada. Tujenge taifa letu la Kenya, tuwachane na ukabila, tuwachane na migawanyiko. We are one country. And even when we disagree, because we don't have to agree all the time, I am pleading with all of us, the people of Kenya, let us disagree respectfully. Let us respect each other. Let us give our opinions. And this applies to all stakeholders. Makanisa yetu, mashirika yasiyo ya kiserikali, watu wa siasa, mirengo mbalimbali. Hakuna shida kukosoa serikali, kwa sababu serikali ni kiungo ama ni institution ya ubinadamu. Government is a human enterprise. It is led by human beings. We can always receive input. We can receive ideas on how to do things better. But please, let's do it patriotically. Let's do it respectfully, with a love for the country. Let us not incite the people of Kenya against one another. Tusiweke mihemko na kuchemsha wananchi kwa misingi ya dini ama misingi ya kikabila.
kwa sababu sisi zote Kenya ni nyumbani. Kwa hivyo mimi nimeshukuru kufika hapa, tutaendelea kuwa pamoja, na ile maneno nimetamka hapa tutafuatilia kuhakikisha imefanywa. Tutahakikisha hiyo stima inawekwa. Tutahakikisha hiyo barabara imepatikana. Tutahakikisha hiyo shule imejengwa. Na tutahakikisha tumepigana na wale watu ambao wanakataza watoto wetu wa kike kupata elimu, ati waende waanze kuwaoa na kuwafanya mabibi wakiwa watoto wadogo. Labda zamani wakati hakukuwa na elimu, somebody can understand, but today we have seen what education does. If it were not for education, Senator Paris will not be seated here today as a leader who is respected across the country. So I'm saying on behalf of my daughters, wale wanaume wako hapa, wewe tafuta mtu ya rika yako, my friend. Get your age mates. Musikizane, mufanye mambo yenu kama watu wazima. Watoto wadogo, leave our daughters alone. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana, Mungu wabariki. Na poleni sana. Asante sana, naomba tumpe makofi tena na